Kuongeza gharama. Gharama ni kiwango cha fedha kinachotumika katika kuendeleza biashara. Kila wakati unapopata gharama mpya kwenye biashara yako, unahitajika kuiongeza kwenye jedwali. Katika video hii, tutazungumza kuhusu kuongeza gharama mpya katika jedwali. Kwenye dashibodi ya simu, chagua nambari 4 ili kuongeza gharama. Kisha, andika jina la gharama hiyo uliopata. Kwa mfano, nitajaza gharama ya umeme, yani electricity bill. Kwenye skrini ifuatayo, chagua nambari 1 kuthibitisha kuongezwa kwa gharama mpya. Kisha, utapata ujumbe wa mafanikio kuthibitisha kwamba gharama imeongezwa vyema kwenye jedwali la fedha za biashara.